بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana katika masala ya ibada katika nukta ya almashu ala alkhufaini, kupaka juu ya khofu mbili, katika mambo ambayo ndugu zangu katika imani yameelezwa na sheria ni jambo la almashu ala alkhufaini, ni muislam kupaka juu ya khofu zake mbili pale anapotaka kutekeleza ibada. Na tutaeleza masharti ya kupaka kwenye khofu na muda uliowekwa na sheria ndugu zangu katika imani, ili mtu awe anafanya jambo ambalo ni sahihi ndugu zangu katika imani. Na tufahamu ya kwamba zimepokelewa dalili nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na kupaka juu ya khofu mbili. Miongoni mwa dalili hizo ndugu zangu katika imani ni hadithi ya Abdullah ibn Umar kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama annahu mas'ala al-khuffaini, annahu sallallahu alayhi wa sallama masaha ala al-khuffaini. Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu kwa hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama alipaka juu ya khofu zake mbili. Khofu ndugu zangu katika imani ni ma yulbasu ala rijli, ni vile vinavyovaliwa kwenye miguu. Imma min aljulude, hizo khofu huenda zikatengenezwa kutokana na ngozi, au khofu zikatengenezwa kutokana na mfano wa ngozi, labda sufi, pamba na madini mengine ambayo watu wanaweza wakatengeneza vitu kama hivyo. Kwa hiyo khofu inakuwa ni mfano wa viatu, lakini vinakuwa ni vilaini au kama soksi. Kwa hiyo mtu anavivaa kwenye miguu, na zipo khofu ambazo zina shingo ndefu na zipo nyingine zina shingo fupi. Kuna nyingine unazivaa moja kwa moja unaingiza kama soksi, na kuna nyingine zimekuwa zimetengenezwa, yani zina zipu pembeni. Unafungua ile zipu unaingiza mguu, alafu kisha ingia mguu unafunga ile zipu. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu aliulizwa na mmoja miongoni mwa waulizaji kuhusiana na swala la kupaka juu ya khofu mbili kutokana na hadithi aliyoisikia yule muulizaji kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu. Ibn Umar radhiyallahu anhu akamwambia yule muulizaji ya kwamba idha haddathaka shay'an, idha haddathaka ahadu shay'an, yeyote atapokuambia kitu, hicho kitu kikawa kimetoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema au amefanya kitu fulani, fala tasal anhu ghayrahu, usimuulizi mtu mwingine.
kutosheka kabisa mia kwa mia kwamba hilo jambo amelifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hadithi ipo katika Mukhtasar Sahih al-Bukhari ya Sheikh al-Albani rahimahullah ukurasa wa 62. Na katika dalili tena ndugu zangu katika imani ni hadithi ya Amru ibn Umayya al-Dhumari radiyallahu anhu qal ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yamsah ala imamatihi wa khuffaihi. Amru radiyallahu anhu anasema ya kwamba nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akipaka juu ya kiremba chake na vile vile juu ya khufu zake ambazo alikuwa amevaa. Vile vile ni hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari katika Mukhtasar Sahih al-Bukhari cha Sheikh al-Albani rahimahullah ukurasa huo wa 63. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika hadithi zilizopokelewa kuhusiana na masala ya al-khufaini kupaka juu ya khofu mbili ni hadithi al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu anasema ya kwamba thumma ahwaitu li anzi ya khufaihi, nikashuka nikainama ili niondoe nivue khofu mbili za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaniambia ya kwamba da'a huma fa inni adkhaltuhuma tahirataini, ziache hizo khofu mbili kwa sababu mimi nili wakati ninavaa ninaviingiza kwenye miguu yangu ilikuwa tahir, nilikuwa niko na tahara. Wamasaha ala khufaihi wa salla, Mtume sallallahu alayhi wa sallama akapaka juu ya khufu zake na akaswali. Ni hadithi ambayo ipo katika Mukhtasar Sahih al-Bukhari cha Sheikh al-Albani rahimahullah ukurasa wa 106. Ndugu zangu katika imani, tuangalie katika mambo ambayo wanayaita wanachuoni kwamba shurutul mashu ala al-khuffaini, sharti za kupaka kwenye khofu. Na hapa ndugu zangu katika imani, yatakiwa tuwe na tambihi, tuzinduke hasa wale ambao wanapenda kuswali wakiwa wamevaa soksi. Wamevaa soksi, ikifika wakati wa kutawadha wenyewe wanapaka juu ya soksi zao. Tusikilize masharti. Khofu na soksi zina hukumu moja ndugu zangu katika imani. Jambo la kwanza, ayakuna al-khuf au al-jawrab tahiran falau kana najisan la yasihu al-mashu alayhi. Khofu ambazo mtu amevaa au soksi, miongoni mwa masharti ya kupaka yatakiwa ziwe ni tahir, ziwe ni safi, zisiwe na najisi ndani yake, kwa sababu kitu ambacho kina najisi ukipaka juu yake kisha ukaswali na kitu hicho, ni kwamba swala itakuwa ni batili ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo katika masharti ni lazima khofu au socks ziwe ni tahir, ziwe safi. Vile vile sharti lingine, an yakuna satira li mahali al-fard, soksi au khofu ziwe zimestiri ile sehemu ya kupakia. Isiwe labda kama ni soksi labda imebaki tu ni kauzi ndio kapo kwenye kidole, na sehemu nyingine unakuta sehemu yote iko wazi. Hapana ndugu zangu katika imani, ikiwa soksi ipo na matundu matundu haina tatizo, lakini ikiwa chini kote hamna kitu, yani ni tuuzi tu leo tumebaki tuuzi tuwili tuuzi tutano tu kushikia tu, hii haifai ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba muddatul mashi, muda wa kupaka. Je, mtu anaruhusiwa kupaka kwa muda wa siku 10, siku 20, anasafiri mwezi mzima, anasafiri siku 5, anasafiri wiki nzima njiani, ataendelea na paka au inakuwaje? Ni kwamba ndugu zangu katika imani, muda uliowekwa na sheria ni kwamba lilmuqim yaumu wa laila. Mtu ambaye ni mkaazi si msafiri, ye anaruhusiwa kupaka kwenye khofu kwa muda wa mchana na usiku, masaa 24.
masaa 24 kwa maana vipindi vitano vya swala ndio unaruhusiwa kupaka. Mfano umevaa, umetawadha, umemaliza kutawadha, ukavaa soksi, ukavaa na viatu, ukaendelea na safari zako au upo mjini tu bila kuwa msafiri. Sasa adhuhuri imefika, wakati kutawadha kwenye miguu wewe unapaka. Alasiri imefika unapaka. Magharibi imefika unapaka. Isha imefika unaupaka. Ukitaka kulala na socks unaruhusiwa. Ikifika alfajiri unapaka. Hauwezi tena ukapaka ile ya dhuhuri kwa sababu muda utakuwa umekwisha. Kwa hiyo ni usiku na mchana takriban kwa muda wa masaa 24 kwa yule ambaye si msafiri. Kwa yule ambaye ni msafiri, thalathata ayami wa layali hinna, msafiri anaruhusiwa kupaka juu ya hofu zake au juu ya soksi kwa muda wa siku tatu kwa mchana na usiku. Hii ndiyo muda wa kupaka kwenye hofu mbili, muda aliyopanga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na namna ya kupaka, ndugu zangu katika imani, wanasema ya kwamba wanachuoni wa sheria, yadkhulu yadahu bilma, anaoingiza mkono wake kwenye maji, wayamsaha dhahiru khufaihi, dhahir qadamu khufaihi, alafu anapaka juu ya mgongo wa miguu yake. Mfano huu mkono ndio mguu. Kwa hiyo umevaa soksi, lakini kabla ya kuzivaa umeshatawadha, kwa maana unakuwa kutwahir. Sasa muda wa sala ukifika, unatawadha sehemu nyingine na maji, alafu ukifika kwenye miguu, mkono unaweka maji, alafu unapaka juu. Na kupaka inakuwa ni mara moja tu, ndugu zangu katika imani, na wala hayusweti inatakiwa urowanisha ile sehemu ya soksi, hapana, unapaka tu kawaida. Na inakuwa ni mara moja. Na wala hamna kupaka chini. Ndio kama ilivyopokelewa katika athari ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, anasema ya kwamba laiti dini hii ingelikuwa inaenda kwa rai, basi kupaka chini ya hofu ingelikuwa ni bora kuliko kupaka juu yake. Kwa sababu chini ndio mtu anatembelea, na ndio panapata uchafu, na ndio pana haki zaidi ya kuosha, ya kufuta na maji. Lakini Ali akasema, nilimuona mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akipaka juu ya hofu zake. Dini haiendi na rai, ndugu zangu katika imani, bali dini yetu ya Kiislamu inakwenda kutokana na dalili za kisheria. Kwa hofu unapaka kwa juu tu mara moja basi. Hii ni namna ya kupaka kwenye hofu, ndugu zangu katika imani. Kuna vitu ambavyo wanaita mubtilatul mashu. Sasa huku kupaka huku kutaendelea hadi lini? Ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya haruhusiwi tena kupaka, bali inatakiwa avue zile soksi, alafu aanze kutawadha tena, alafu ndio anakuwa anaruhusiwa kupaka? Miongoni mwa mambo hayo, ndugu zangu katika imani, wanasema idha nazala almalbusu min alqadami, ni kwamba mtu akivua zile hofu alafu akizivaa tena, ule muda wa kupaka unakuwa umekwisha, umebatilika. Kwa hiyo yatakiwa kuwa makini, ndugu zangu katika imani. Mfano umevaa soksi ukiwa tohara, umeanza kutawadha ukavaa soksi, baadaye muda wa sala umefika ukapaka juu ya soksi, juu ya hofu, umaliza kuswali zile soksi ukazivua ukaziweka pembeni, mfano ukalala, sasa hauruhusiwi kuzivaa tena zile soksi na kupaka, bali nitakiwa utawadhe. Ukishamaliza kutawadha ndio unavaa zile soksi, alafu ndio utakuwa unaruhusiwa kupaka kama kawaida kwa muda wa masaa 24 kwa ambaye si msafiri, na muda wa siku tatu mchana na usiku kwa yule ambaye ni msafiri. Vile vile dha lazama hu ghusl janaba, mtu ambaye yupo na janaba
mtu amekutana na mke wake amevua viatu lakini socks zipo zipo miguuni au hofu akakutana na mke wake, basi wakati wa kuoga nitakiwa avue zile soksi na vile vile hofu azivue wakati wa kuoga janaba. Au mtu amelala akajiotelea, inatakiwa avue zile soksi au avue hofu ili aoge janaba. Na vile vile jambo lingine, muda ukimalizika, ule muda uliopangwa na sheria ukimalizika, basi umebatulika muda wa kupaka tena kwenye hofu. Haya ni baadhi ya mambo ndugu zangu katika imani yanayohusiana na almaswala alkhufaini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuelimishe katika dini yetu yale ambayo hatuyajui, Mwenyezi Mungu atufundishe, na vile vile kuwauliza wale ambao ni wajuzi na wataalamu. Kwa ya mashache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.